Masai kaichungulia ndani kule kwa Prince. Kipa ametoka jatoka. Bonge la goli. Huyu ni Prince. Prince Mpumelelo Dube. Goli kipa alipoamua kubaki ndipo ambapo alipishana na gari la mshahara. Mwana wa mfalme anaonesha kabisa kwamba ana kila dalili ya kuwa mfalme sasa. Anakidhi ligezo kwamba katika mashahazade yeye ndo anafaa kuja kuwa sultani. Kasi ya kutosha. Kipa alipotoka tu kosa la mwaka. Ile ndo inaitwa kudokoa, kaudokoa kiduchu. Kwa mbali. Angefanya nini tena golikipa? Kazi kubwa amefanya, lakini hapo hakuwa na namna nyingine. Yeye anagaragara, mwenzake anashangilia.